ndo kamera marafiki. Ni mimi. Pole kani mekweka sana, pole. Ah, pole. Nimechele. Ni mimi. Unajua kupiga picha? Ai. Bro, ni mimi upiga picha. Ni wewe? Ai, cheki, hizi zote ni lens. Cheki. Ukishaona cameraman, ameanza kubeba ma lens hivi. Na cheki. Amepiga look na vest. Hii inamaanisha kuna kitu na distract huku. Adi ngepa, wewe ni mkali. Unadhani nani anapiga screenshots za Edgobari? Ni wewe? Ni mimi. Nani anapiga picha za mwalimu? Ndio maana anaitwa anti-tam-tam. Piga anti-tam-tam. Mimi hiyo utamu. Wewe unapiga picha za Recho. Ndio hii. Hii ndio utamu. Ai. Unaona exclusive? Unadhani kuni anaitwa X? Exclusive. Wewe una hizo access ziko kwa hizi kamera zangu. Exclusive photos. Ai, buda wewe ni mkali. Unapiga mpaka picha za sako. Unaona sasa zile ni mimi napiga zote. Wewe ndio ule mzee. Hizi wembe. Unaona sasa zile unasikia ifikie wazazi. Wewe ndio ulifikishe wazazi picha. Bro, buda tupige picha. Kazi yangu inajiuza, twende. Nika uchiki hizi viatu. Nataka ukipiga zitoke kama timba. Wewe usikue na wasiwasi. Wala wacha ujinga. Mimi naweza kupiga na rugged lakini utoke na official. Ah, wewe uko sawa, wewe uko sawa. Unataka nani uongezie Shaq the Hanging height kwa picha? Ni wewe. Twende. Eh, ni ready. Twende, nipe style hapo ni vile saki. Bro. Napenda picha ziko fly. Mimi naweza kupiga picha hata kama uko kwa mawingi na Gabriel. Sawa. So nitakuwa tu na move. Wewe capture two moments. 1 2 3. Change style. Nipe ingine baba. Nipe kitu mimi nakuona. Na hivyo sasa unaona aje? Mimi umenipea kazi. Enyewe ni wewe. Nipe kitu. Tu. Nipe kitu. Hii sasa ndio nilimalizaga hiyo ya XC sasa. Hii kitu. Baba. Aya. Hii kwani kama mimi? Hii inakuwa imemaliza. Aya. Niko sawa. Wa. Kamera manziko aje hizo picha? Hizi ziko sawa. Hii ni professionalism. Usikue na wasiwasi. Hii ni professionalism. Mama Yesu. Sulete hivi tuone. Hii sasa professionalism hakunaga kuona. Nitakutumia picha zako. Si umeniita nikupige picha? Eh, wazi mimi nakutambua. Hai, wewe ngoja picha zako. Hii unataka kutesa pale. Wewe mtandaoni utatesa. Energy Radio.